Kwa hivyo tutake kukuwe na mchezo tena kwa miradi ya maendeleo. Tumelewana? Siadi barabara nakaa pale miaka yote haikwishi, dami nakaa pale haikwishi, shule inajengwa nusu nusu. You know, vitu haitumiki mzuri, inakaa tu iko pale tu. Watu wanaongea juu ya mradi, mwaka nenda mwaka rudi, miaka nenda miaka rudi, haimaliziki. Tukisema mradi ni miezi miwili, mama miaka miwili, lazima ikamilike kwa hiyo muda, si ndio? Na nyinyi watu raia ndio mtakuwa macho ya serikali. Ukiona mambo yanaenda mbaya kombo kombo, unapiga simu, mimi nitawapatia namba yangu ya simu, unapiga simu mara moja. Kwa hivyo tumeangalia barabara, engineer ametueleza vizuri, kulikuwa na kuchelewa kidogo wakati hiyo kazi ilianza, mvua ikanyesha. Contractor amefanya kazi karibu 27%, yeah, anatakana kuwa amefika karibu ile muda ambayo imepita, anatakana kuwa amepita nusu kidogo, lakini pia amesukumwa, ameongeza wafanyikazi, ameongeza matrakta. Ile muda ambayo amechelewa tuko na hakika akifanya namna hiyo kabisa usiku na mchana, hii kazi itakwisha mahali ambapo inatakana kukwisha. Hatutaki chelewe, hizi barabara zetu tunatakana kuwekwa maram. Lakini maram inakuwa nawekwa kila mwaka, inaoshwa na mvua, ni maram kila saa, ikasemekana nawekwa lami kidogo. Ni pesa ambayo sio pesa mingi sana, tunawekwa lami au kama miaka mingi. Lakini barabara lami nitakana ikae sio chini ya miaka 7, maana contractor akiweka lami atakaa pale tena miaka mingine 3 kuhakikisha kwamba hakuna pothole, hakuna nini, miaka mingine ngapi? 3. Ile tabu ambayo nimeona iko hapa, ile kazi imefanyika hapa ni kazi mbaya, na wale ambao wamesimamia kazi si naona kama wamekuja, tutaona tukae chini tena tuone kazi imefanywa namna gani. Maana hata nyumba ukiangalia upande wa nje, hata kama vile inakaa namna gani. So tutaenda tuangalie tuone quality iko namna gani. Tumeangalia pump house pia, kuna challenges. Na ile mambo ilikuwa hapa, hii ya mambo ya mizozo labda ilichelewesha kazi kidogo. Tuone tabu iko namna gani. To improve mambo ya supervision, yule ambaye anasimamia contractor akuwe pale. Kwa hivyo Rift Valley Water Services Board ni bodi kubwa, inafanya miradi kubwa kubwa. Kwanza hii ni 36 million. Watoto wetu wote ambao wanaenda kwa secondary school ya day ya kwenda na kurudi nyumbani, wote wamelipiwa fees. What? In fact, akienda kufanya class 8, serikali imejua tayari atalipiwa nini? Fees. Wale ambao wanakwama nyumbani, labda wale ambao walipiwa secondary school, hawana nini? Hawana pesa. Na ni wachache, tumesema tupewe majina, tutume Nairobi, tuone kama watafutia pesa kwenda wapi? Kwenda shule. Lakini wewe mama, wewe mzee, tumesema kufikia Alhamisi hii nakuja, tukupate nyumbani na mtoto wako atakwenda kwa shule, utajua hiyo mtoto sio yako kumbe. Utachagua kati ya mzee na mama, nani ataenda korokoroni? Mtapima nani huwa anasaidia nyumbani sana. Mwingine yule mwingine ala atachunga watoto. Mwingine anaenda bebe nani? Msalaba kule kotini. Kwanza Alhamisi mtaona ile kitu itafanyika hapo. Tukitembea tupate mtoto ako kwa mbuzi, anachunga mbuzi ama ng'ombe, tunakamata mtoto, tunatafuta nani? Mzazi. Kenya hii hakuna mtoto ambaye anaanguka mtihani wa darasa la 8. Hiyo ni sheria, maana kutoka primary kwenda secondary kwa watoto wote ambao walifanya mtihani ni lazima. Yaani hakuna sababu yote ya kutokwenda form 1. Kumaanisha kwamba hakuna mtu anaanguka mtihani wa class 8. Hata akienda pale naandike tu jina peke yake na aanze kuota na kungoreta. Matokeo yakikuja atakuwa amepata point yake 5. Hiyo point yake 5 napeleka yeye wapi? Form 1. Maana ile elimu basic inafika form 4. Tumeelewana? Mambo ya kurepeat katika vocabulary ya Kenya hakuna. Wewe kama class 8 na ukae hapo, mwalimu anafunza usikie chochote, uanguke mtihani, nafasi yako imekwisha ya primary kwenda form 1. Hapana, unaenda kanyaga reverse gear tena unarudia class 8 kufanya nini hapo? Kama ulifunza ukiuelewa, hata ukiripita utaelewa nini?
Kwani utakuwa na repeat kila class ndio elewe ndio elewe utafanya miaka ngapi 16 primary? Mimi nashukuru watu wa Transmara West kwa sababu kwa saizi watoto karibu wote wameenda form 1. Ukiangalia hesabu tuko 98%. Transmara West ndio tunaongoza tuko mbele 98%. Lakini hiyo 2% hiyo hata mtoto mwenye alenda kazaa alipata mimba kwa bahati mbaya kaenda kazaa. Huyo mtoto awaachie mama yake arudi wapi? Awaachie mama kwa sababu mama mtoto alipata mimba ukikuwa wapi? Lea mjukuu. Utalea tu hata kama aliwacha kunyonyesha utanyonyesha wakati. Mtoto arudi kwa shule aenda kazome. Yule mwenye ako na mimba, wengine wanaogopa hata amepata mimba hawezi rudi shule. Mimba sio ugonjwa. Kwenda kwa shule soma na mimba yako hiyo, tutalea hiyo mimba. Ukizaa kabla ya mtihani utafanya mtihani. Ukizaa wakati wa mtihani utakwenda kuzaa ukuje ufanye mtihani. Tumeelewana? Lakini wale ambao wana watoto wadogo pia tuwezi kubaliana wao. Wewe ukitaka bibi tafuta mtu akuonyeshe kitambulisho. Usione tu amenona nona huko na huko sema amekuwa mwanamke. Uliza kitambulisho, wewe uko na kitambulisho. Asipotoa waachana hiyo mtoto atakuletea tabu. Mtoto mdogo chini ya 18 ni mali ya serikali. Uwezi guza hiyo. Uwezi oa. Na mimi nashukuru wazee, wazee wameanza kuwa na tabia mzuri. Maana mimi nilikuwa nashangaa wewe mzee miaka 60 unao mtoto miaka 10 mnaongea nini? Mnapanga nini? Hata wewe ukitolea mtoto mdogo wewe mzee unatolea mtoto nguo. Hata ni bibi yako wewe unatoa nguo. Uko na kipara? Uko na tumbo kubwa hivi kama karai? Alafu huyu mtoto anaona huyo kitoa nguo, huyu mtoto atakuwa mgonjwa. Kwa sababu ya kushtuka, ameona nini hii? Waacha hiyo maneno. Tafuta watu ambao wanaelewa, ukifanya hivyo anaelewa huyu ni mzee yangu, mimi ni bibi yake. Lakini sema hii kukaa nafanya nini?